Leo siku ndani ya Madi TV. Oh Richard. Kwa nini umenipigia simu? Ushakubali kushindwa? Richard huwa anashinda simu zote na hakubali kushinda. Mungu wa Bwana Musa ambaye mwa simba wetu atakubokea wewe. Oh my God. Oda. Kitu gani kinaendelea? Sabina, Duty, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 2:30 usiku, ndani ya Madi TV.